Nguvu ya kimya, jinsi Iran ilivyojenga taifa lisiloyumbishwa. Wakati macho ya dunia yakielekezwa kwa Israel, Marekani na washirika wao wa kimagharibi, taifa moja lenye historia ya mapambano na ari isiyotikisika limekuwa likijipanga kimya kimya. Iran. Wengi waliwahi kuidharau, wengi walidhani itaporomoka. Lakini leo hii, jina la Iran likitajwa kwenye meza ya mataifa makubwa, wote wanaketi kwa tahadhari. Hii ni simulizi ya taifa lililonyamazishwa kwa miongo kadhaa, lakini sasa linaongea kwa sauti ya kombora, ujasiri na falsafa ya mapinduzi. Mwanzo wa kilio, msingi wa hasira. Tuanze mwaka 1953. Marekani kwa ushirikiano na Uingereza ilipindua serikali halali ya Waziri Mkuu Mohammad Mossadegh wa Iran. Sababu? Aliamua kuchukua udhibiti wa mafuta ya Iran kutoka mikononi mwa makampuni ya kigeni. Kwao, hii ilikuwa tishio. Kwa Wairani, hii ilikuwa usaliti. Kuanzia hapo, chuki dhidi ya Marekani na washirika wake haikuwahi fifia. Na ilipofika mwaka 1979, taifa hilo lililipuka. Mapinduzi ya Kiislamu yalitimua Shah wa Iran, kibaraka wa Magharibi, na kumleta Ayatollah Ruhollah Khomeini madarakani. Waliomdarau walidhani ni siasa za msimu, lakini haikuwa hivyo. Iran ikazaliwa upya, si tu kama taifa, bali kama msimamo. Taifa la kujitegemea, taifa lisilo na huruma kwa unyonyaji. Jitegemea si ndoto, bali ni dira. Baada ya mapinduzi, Marekani na washirika wake waliweka vikwazo vya kila aina. Hakukuwa na vifaa vya kijeshi, hakukuwa na teknolojia, hakukuwa na msaada wa kimataifa. Lakini Wairani walijua, ukitegemea mikono ya adui, hutaweza kamwe kujenga heshima. Walitengeneza kila kitu chao kutoka chini, kuanzia risasi hadi ndege zisizo na rubani, drones. Walijifunza kujitegemea kwa gharama ya jasho, damu na muda. Leo, Iran ina viwanda vya kutengeneza makombora, drones, silaha nzito, vifaa vya rada na hata teknolojia za nyuklia. Vitu ambavyo nchi nyingi za Kiafrika bado huzitegemea kutoka nje, Iran huzalisha ndani. Hii si tu nguvu ya kijeshi, ni nguvu ya falsafa ya kujitegemea, inayosukumwa na akili, subira na hasira ya kihistoria. Mfumo wa ulinzi wa ndani, akili iliyopangwa. Iran haikutegemea tu bunduki, walijenga mfumo wa kiintelijensia wenye mizizi ndani ya kila kona ya nchi. IRGC, yani Jeshi la Mapinduzi ya Kiislamu, likawa si jeshi tu, bali ni taasisi ya kiakili, kiuchumi na kiutamaduni. Kwa ndani, walidhibiti usaliti. Kwa nje, walijua adui wa leo ni mpenzi wa kesho. Walijenga mawasiliano ya kiintelijensia na makundi kama Hezbollah, Houthi wa Yemen na Hashd al-Shaabi wa Iraq. Hii ndiyo iliyowafanya kuwa tofauti. Hawapigani kivita tu, wanapigana kifikra, kidiplomasia na kwa wakati wanaochagua wao wenyewe. Wana uwezo wa kusubiri miaka 5 kwa kisasi, lakini wakipiga, adui anaona kombora si kombora, bali ujumbe. Akili ya mapinduzi, damuni si pesa. Mataifa mengi huendeshwa na nguvu ya pesa. Irani huendeshwa na nguvu ya imani. Sio kwamba hawana matatizo ya kiuchumi, wanayo na ni makubwa. Lakini utaona vijana wao wakijitolea kupigana Syria, Iraq na hata Gaza bila mshahara. Sababu, ari ya mapinduzi haijakufa. Kauli maarufu ya Khamenei, Marekani ni simba mwenye meno ya plastiki, anabongoa lakini hana meno ya kung'ata. Ni sentensi inayotafsiri kila kilicho ndani ya mfumo wa Iran. Wanaamini hakuna jeshi kubwa kama moyo iliyojitoa. Na kwao, mapambano ni ibada. Iran na kombora la fikra. Makombora yao yanatisha, lakini fikra yao ndiyo kombora hatari zaidi. Wamefanikiwa kulisambaza wazo kuwa Marekani na Israel si wa kuogopwa. Kwa hili, wamekuwa kivutio cha mataifa madogo ya Kiislamu na hata Afrika. Irani wamekuwa darasa kwa mataifa yanayodhulumiwa. Ukiweza kujitegemea, ukiweza kuishi kwa nidhamu, na ukiweza kuvumilia mateso,
basi unaweza kuwa huru. Wanafundisha ulimwengu kwamba uhuru sio kutamka tu kwenye katiba, ni kulinda kwa roho, damu na jasho. ... Usifikirie kwamba Iran ni wanyonge. Ni taifa linalonyamaza kwa hekima na kupiga kwa muda wake. Ni taifa lililotengenezwa na huzuni, udhulumifu na imani. Na leo hii dunia inaanza kusikia sauti yao tena. Sauti ya watu waliodhaniwa ni vusi, lakini sasa ni kisulisuli. Tunakuomba, bonyeza like, subscribe na ujiunge na maelfu wanaopenda makala kama hii. Usipitwe na sehemu ya pili itakayokufunua kivuli cha kombora, siri ya maandalizi ya jeshi la Iran. Kivuli cha kombora, siri ya maandalizi ya jeshi la Iran. Wakati baadhi ya mataifa huonesha jeshi lao kwa gwaride la kijeshi, mabango ya propaganda na magari ya kifahari, Iran huchagua ukimya. Lakini chini ya ardhi, chini ya milima na ndani ya mahandaki yaliyofichwa jangwani, limejengwa jeshi lenye mpangilio wa kutisha. Hili si jeshi la kupendeza kwenye TV, ni jeshi la kusubiri muda sahihi. Jeshi la kivuli linalojua kupiga bila onyo. Maandalizi ya siri, miji ya kijeshi chini ya ardhi. Iran imetengeneza kile kinachoitwa underground missile cities, miji ya makombora iliyo chini ya ardhi, inayoenea mamia ya kilomita. Kwenye mapango ya miamba mikubwa kuna reli, makombora, magari ya kivita na wanajeshi walioko tayari saa 24. Hapa hakuna kamera za CNN wala selfie za wanajeshi. Huu ni ulimwengu wa vita halisi, wa kimya na heshima. Video fupi zilizovuja kutoka IRGC zimewahi kuonyesha ukuta wa mizinga ulio kwenye njia moja kama handaki la kuzimu. Kama likitokea shambulio dhidi ya taifa lao, Iran hawahitaji kuanzisha. Wao husubiri tu. Lakini wakianza, adui hushindwa kuzuia mapigo yao. Teknolojia ya makombora. Kombora sio tu chuma, ni kituo cha maana. Iran imewekeza kwa nguvu kwenye teknolojia ya makombora. Wakati wengi waliamini ni taifa lililodhoofishwa kiuchumi, Iran walizalisha makombora ya masafa marefu na ya kati, yakiwemo Shahab-3 lenye uwezo wa kufika umbali wa kilomita 2000, Fateh 110 la haraka, sahihi na linalobadilika wakati wa kuruka, Khaibar-Shekan kombora jipya la kisasa lenye kasi ya ajabu na uwezo wa kupenya ngome. Kila kombora limepewa jina la kihistoria au dini, ikiwa ni njia ya kuunganisha teknolojia na imani. Kwa Iran, kombora sio tu silaha, ni ujumbe wa kisiasa na kijamii. Jeshi la akili, Quds Force na vita visivyo vya moja kwa moja. Miongoni mwa vikosi vya Iran, Quds Force ndio lenye heshima ya kipekee. Hawa sio wanajeshi wa kawaida, hawa ni mashushuu, majemedari wa vita vya kivuli na washauri wa mapambano barani Asia na Afrika. Wanajua kila kona ya Gaza, Syria, Iraq na hata Lebanon. Wanafahamu namna ya kupenya akili ya adui na kupenyeza taarifa hadi ngazi ya juu. Wanajua vita havishindi kwa risasi pekee, bali kwa kuweka washirika ndani ya adui, kuitoa hofu kwa walio dhaifu, kuchelewesha kisasi mpaka kiumiza moyo. Wamekuwa wakimfundisha kila mshirika namna ya kupambana na mabebero bila kuwa na jeshi kubwa. Hizbullah ya Lebanon ni zao la Quds Force. Wamekuwa kizingiti cha Israel kwa miaka mingi bila kuwa na ndege au meli. Vita vya kijasusi. Iran haiko pekee. Tofauti na mtazamo wa Magharibi, Iran haipambani pekee. Wanashirikiana na mataifa kama Russia katika teknolojia na vifaa, China katika utengenezaji na ujasusi, North Korea katika uzalishaji wa kombora, na vikundi vya upinzani kama Hamas, Houthi na Hashda Ashabi. Wameunda mtandao wa kimataifa wa kushirikiana kijeshi bila mkataba rasmi. Huu ni ushirikiano wa hali ya hatari, unaojengwa kwa heshima ya damu, si karatasi. Moyo wa mshikamano, wanajeshi wa kujitolea. Kitu cha kushangaza duniani ni hili: Iran haijawahi kuwa na tatizo la vijana wa kujitolea kwenda vitani. Katika vita vya Iran-Iraq 1980 hadi 1988,
Maelfu ya vijana waliingia vitani kwa miguu, bila silaha, ili kuondoa mabomu ya ardhini kwa miili yao. Wengi waliuawa, lakini katika historia ya taifa hilo waliandikwa kama mashujaa. Na mpaka leo, Iran bado ina vikundi vya kijeshi vinavyojiita Basij, jeshi la kujitolea kwa taifa, Ansar, Fatemion, wa Iran wanaopigana Syria. Wanaimani vita ni sehemu ya jihadi ya kuilinda nchi, si ajira ya kutafuta mshahara. Vita si kwa mzaha, bali kwa maana. Iran haitamani vita, lakini haikuwepo. Wanajiandaa kwa ajili ya vita ya mwisho, kama itawalazimu. Jeshi lao ni dogo kuliko la Marekani, lakini la kipekee kwa sababu halijui oga. Katika falsafa ya Iran, kushindwa ni kuchagua kutopambana. Iran haikuacha. Bado hujajiunga kwenye YouTube yetu? Bonyeza subscribe upate sehemu ya 3 ya Hofu ya Adui, Iran inavyoitisha Marekani na Israel. Usipitwe kwa sababu inakuja moto kama mlipuko wa asubuhi ya vita. Sehemu ya 3 ya mwisho. Hofu ya adui, Iran inavyoitisha Marekani na Israel. Katika mchezo wa nguvu duniani, kuna mataifa yanayopenda kuonesha misuli na kuna mataifa yanayochagua kusimama bila kutikisika. Iran ni la pili. Taifa hili limesimama mbele ya majeshi ya NATO, mbele ya Mossad, CIA na nguvu ya mabeberu, na bado halijawahi kuinamisha kichwa. Ni hadithi ya hofu ambayo sasa imegeuka kichocheo cha heshima. Hasira ya muda mrefu, kisasi bila tarehe. Iran ni taifa lisilosahau. Januari 2020, Marekani ilimuua Jenerali Qasem Soleimani, kamanda wa Quds Force, kwa shambulio la angani nchini Iraq. Dunia ilishikilia pumzi. Je, Iran italipiza kisasi sasa? Wengi walidhani watajibu siku hiyo hiyo, lakini Iran walinyamaza. Siku chache baadaye, makombora yao yalilenga kituo cha kijeshi cha Marekani nchini Iraq, Ain al-Assad. Walitangaza mashambulizi ya makusudi, si kwa kupotea njia, bali kwa kulenga moja kwa moja. Hakukuwa na vifo, lakini ujumbe ulikuwa wazi. Tumeona, tumekumbuka, na bado tuna zaidi. Walimwita Soleimani shahidi wa kuamsha kizazi kipya. Sura yake imekuwa alama ya mapambano ya Iran dhidi ya Marekani na Israel. Na tangu kifo chake, mafunzo kwa vijana wa Basij na IRGC yameongezeka mara 2. Iran haikusikitika, ilichaji ari yake. Vita vya akili. Iran imeshinda bila kupiga risasi. Wakati Marekani na Israel walijivunia nguvu za kijeshi na teknolojia, Iran waliwekeza kwenye vita vya akili. Kumbuka hili. Wamepenya mitandao ya kijeshi ya Israel. Wameingiza operatives ndani ya mipaka ya adui. Wameweza kufanya mashambulizi ya kimtandao, cyber attacks, kwa mafanikio. Mwaka 2021, Iran walidai kushambulia mfumo wa maji wa Israel kwa njia ya kidijitali. Lengo hakukuwa kulipua, bali kuonyesha kwamba wako ndani, wananyua na wanaweza. Hakukuwa na risasi, lakini kilichoanguka ni utulivu wa Israel. Hii ndiyo Iran. Jeshi lisilovaa sare, lakini linaingia hadi katika akili za adui. Hezbollah, Houthi, Hashda al-Shaabi. Iran bila mipaka. Iran haitaingia Gaza moja kwa moja, wala Syria, wala Lebanoni. Lakini kila kona hizo kuna silaha za akili ya Iran. Hezbollah wamefanya milima ya Lebanoni kuwa kaburi la wanajeshi wa Israel. Houthi wamepiga meli na vituo vya Marekani na Israel kwenye Bahari ya Nyekundu. Hashda al-Shaabi, Iraq, wanadhibiti maeneo ya mashariki bila msaada wa kigeni.
Haya yote si kwa bahati, ni matokeo ya miaka mingi ya mafunzo ya chini kwa chini, usaidizi wa vifaa na falsafa ya simama, pigana, usiogope. Hili linaifanya Iran kuwa taifa lisilohitaji kuwa kila mahali, lakini lenye mkono kila mahali. Marekani, simba anayehemaa. Kwa miaka mingi Marekani imejaribu vikwazo vya kiuchumi, vitisho vya kijeshi, kuweka jeshi katika bango la Uajemi, lakini Iran haijapigwa magoti. Kinyume chake, imeongeza uzalishaji wa uranium, imeshirikiana na Russia na China, imeshikilia meli za Marekani kwa muda kabla ya kuziachilia, imedharau vikwazo na kuendelea kujiimarisha. Siku hizi, Marekani haiongei kwa sauti kubwa kama zamani. Wanatuma maneno ya kidiplomasia, si ya vita. Iran haikushinda kwa bunduki. Imeshinda kwa kuishi na msimamo mkali bila kurudia nyuma.